karibu 40% ya chakula yetu inaharibika baada ya kutolewa shambani kwa sababu ya aflatoxin, hakuna storage mzuri, watu wanaanika barabarani, mahindi inaanikwa everywhere, inaharibika, inapata aflatoxin, tunapoteza. So, mwaka huu, wakulima tena mnisikize vizuri, hatutaki muanike mahindi barabarani. Hati mnakausha. Pale cereal board, ile mulikuwa mnalipishwa shilingi 300 kukausha mahindi, sasa government of Kenya itawasaidia. Tumepunguza mpaka shilingi 70. Shilingi 70 kwa gunia moja. 90 kilos. Itakuwa cheaper than wewe kwenda kuanika barabarani. Ile ya kuanika barabarani, siku moja ni 50 bob. Unapeleka, inanyeshewa, unaanika tena siku ingine 3, unazama hapo katikati, unapoteza, inakuwa shilingi 300, 400. Mnanielewa? Cereals sasa, pale, unaweza kupeleka mahindi yako. Na sio lazima uuzie cereals. Najua watu wengine hawataki kuuzia cereals, hiyo ni sawa. Lakini tutakukaishia mahindi na kutukupatia mahindi yako, uende ungangane mahali unataka kuuza. Tafute mtu ya kuuzia. Lakini tutanunua kama unataka kutuuzia. Mambo ni soko huru, si namna hiyo? So, na ukitaka storage, tuko na storage ya karibu 20 million bags. Munisikize tena vizuri. Unaweza kukausha mahindi yako, ulipe 70 bob. Na tukupatia storage pale kwa cereal. Unalipa shilingi 10 kwa mwezi kwa gunia moja. Ukitafuta soko, uangaike, utafute huyu. Tutakupatia kitu inaitwa warehouse receipting. Tunakupatia receipt ya kuonyesha huko na magunia 100 ama 200 ama 70 ama ngapi. Utafute soko. Sindio? Ukishindwa kupata soko, tutakungojea hapo tu, utakuja kutuuzia.